Mchungaji Morwabe Peter wa kanisa la Gospel Embassy Chapel anawakaribisha wote kwa mkutano wa kimataifa wa uponyaji, miujiza na ukombozi. Sasa ninakuomba ewe Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu uanze kushughulika. Utakaofanyika tarehe 21 Januari mwaka 2023. Mkutano huu utafanyika katika uwanja wa Kisi Primary kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kwa jina la Yesu ninamtia huru in Jesus name. Come into your power. Katika siku hiyo laana zote za kiukoo zitavunjwa. Waliotasa watafunguliwa. Waliokosa ajira kwa muda mrefu wafike na certificates zao. Kwa miaka 10 bila mtoto. Fla tele tele. Daliniusa hivi after 2 months niliconceive. Leo hii mkiona ninaitwa Mama Boys. Sikiliza, magonjwa kama vile kansa, ukimwi, diabetes ambayo yameshindikana katika hospitali yataponywa. Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa. Nimekuja uniponye. Na wagonjwa wengine wote watapakwa mafuta ya uponyaji. Wanaoota ndoto mbaya za waliokufa watakombolewa na kutiwa huru. Wale ambao wanategemea Mungu kuoa na kuolewa watafunguliwa. Waliofungwa kibiashara hakika yake watafunguliwa. Kila mtu ambaye ameamini Mungu anakutia huru. Pia kutakuwa na kupeana vitambaa vya ushindi na nguvu kwa wanafunzi wanaorudi shuleni. Huu utakuwa ni mwaka wa mwanzo bora tunapoanza na Yesu na kutembea naye katika mwaka huu. Usikose kuhudhuria mkutano huu, maana utatoa ushuhuda wa kipekee.